So guys, tulikuwa na Sophie, tuko hapa with another episode. Ametuambia mambo mabu na drugs, ametufunza kama mtu ajui, tumepata some information, tumejua sipo kujiingiza kwa drugs. Unajua kuna watu wanajichocha wanadhani it's the best option, it's not. Kuna consequences na they are very very tough. So leo tuko hapa nataka atuambia about that story, that specific story about the most beautiful thug. Alimadwa na makarao juu ya issues na drugs. Sophie, uliniambia she used to be your friend. Yeah, so like uwe dem alikuwa pia alikuwa anatumia stuff and kwenye mimi nilikuwa naenda kununua stuff za kuuza pia yeye alikuwa anakuja the same place. So pedi ni moja. Yeah, pedi ni moja. And unajua tu watu wa nini, watu wa church moja lazima mjuane. So unajuana like, na vilemba. So like tulikuwa tunajuana. And I used to hear story like chali yake, chali udem ni noma ni mkali, nini. Anakuanga on, nini, hivyo like. Sasa kukua on inamaanisha nini? Anakuanga na bunduki. Oh. So, unasikia tu story yenyewe, unaogopa, lakini unaogopa, lakini bado unataka kumjua cause udem kila saa anakuanga tu. Yeye anatumia drugs lakini amevaa smart, mawig, ako smart. So like amejimaintain na bado ako into drugs. Unataka kujua udem inatoka wapi? Inatoka wapi? So like nilikuwa na ile ku befriend. Unajua sisi so like mimi sina do. Na huyu ako na do, so lazima ni befriend ndio hata kubayange. Because kama mtu anakuja na 30k hapo hivyo ana waste yote na madawa. Si unataka pia yeye kunini kwa BFF. So nikaanza kumbefriend and hiyo time akianza drugs mjamaa mjamaa wake the late mwane hakuwa anajua. And so venye alijua like waliachana. Hakuwa anajua jamaa as in ule jamaa mwane kama mnajua mwane hakuwa anajua dema anatumia. So ilikam time so unajua tu watu huku hivyo nje so like waezi kosa kujua. Ilikam tu de moja kuna mse alimseti. Sasa de ikakuwa like wame part ways. So the guy was not using drugs but alikuwa mkora. The guy hakuwa anatumia anything lakini alikuwa Unakuaje soba na wewe unaenda kukok gun kwa kia mtu gani? Kenya tu alikuwa anatumia ni bangi tu. Hakuwa into those other hard drugs. In fact hata hakuwa anapenda. Kwanza heroin. Hakuwa anapenda. Ukiona hadi ameacha mama wake akiwa yani azina like wame part ways. Lakini bado si ni wako na mtoi pamoja. Bado doa anatuma, bado anamshughulikia, bado anampenda. Baadaye alikuwa anampenda bado. Lakini je ile tabia like ilifanya wapate ways. Okay. So hii time alikuja kumadwa udem. Issue ilikuwa ni gani? Issue ni juu ya drugs ama ni juu ya huyo ex wake juu by then alikuwa ni ex. Yeah, issue ilikuwa the CIDs walikuwa nasema dem yeye ndo yube babundu bunduki. And kulingana by then avenye dem alikuwa like ameingililia drugs hata bwana yake mwenyewe anamuogopa juu drugs. Ukiwa kwa drugs my friend I nitakuja hadi nikupeane ndio nipewe pesa ya kununua kiria. Nitangwa kiria kuna niliwaambia kuna majina mengi. So like hadi ndakupeana. Ndakupatiana. So angekuwa like, mtu wa kutrustiwa. So like jamaa like lazima angemuogopa. So kila mtu alikuwa anakaa kwake. Na dem hakuwa anajua kwenye jamaa anakaa. Hakuwa anajua. Like yeye alikuwa na nyumba yake na jamaa alikuwa na nyumba yake. Lakini mtoi alikuwa na mapero. Dem si nimewaambia alikuwa already ashaingililia staff. Na huyo dem alikuwa anajua boy wake ni mkora. Alikuwa anajua. Alikuwa anajua. So by the time yeye alikuja kuuliwa ilikuwa ni mambo na yeye ndo anabeba bunduki. Ilikuwaje? Ilikuwa ni yeye ndo anabeba bunduki. Alafu masansei walikuwa namwambia amtoe. Atoe apeane chali. Chali.
nenyewe hakuna venye unaweza patiana msee na hata ujui kwenye anaka. Hawakuwa hawakuwa exactly. Hakuna venye unaweza patiana msee na hata ujui kwenye anaishi. So like waka pressure and first akapatiwa first warning and waka guess walipangana watafute atafuta venye atapatiana jamaa atapata chali lakini the second time walipatana walipatana in fact dem hiyo time Kayole hakukuwa na dibi. Dibi ni nini? Hakukuwa na heroin hiyo time. Like mwenye alikuwa anauza huko, pusha wa huko, zake zilikuwa zimeisha. So, ilibidi wasee, in fact hata si mtu, ilibidi wasee wabebane wawili wawili, waende dawa wapi? Marikiti. And that's where the police, policemen spotted the girl. Yeah. And hiyo time walikuwa washaanza kukua mabeste na jamaa fulani. Sasa shina nisema jina yake. Walikuwa already washaanza kukua mabeste na jamaa fulani. And walikuwa wanashinda pamoja. So hiyo time hata wakienda, si tumeshikana wawili wawili kila mtu anaendea dawa, mnaenda mnabebana, mnachoma mkiwa wawili, mnanunuliana, kubebana ni ku nunuliana, mnachanga, mnanini sasa. Mnatumia mkiwa wawili. So like them wamechukuana na huyo mjamaa, juu alikuwa best yake. Wameenda Marikiti. So si hapo ndo masanse walispot them. Wakamtrace. Akaenda akashikwa. Wakamshika wakiwa na jamaa. And by that time sidhani hata walikuwa wanajua picha ya mwane. Hawakuwa wanajua mwane vizuri. Hawakuwa wanajua anakaaje. By that uka Google story ya mwane, alikuwa anaogopwa sana juu alikuwa anasema ni military. Kitu kama hiyo alikuwa anasema ni mtu ametrainiwa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kutrainiwa, alikuwa ametrainiwa. Ni ile tu jamaa wa mtaa. Yaani mahuru tu. Yeah, amejitambua hivyo. So wali confuse, walidhani ni huyu jamaa sasa. So venye walimshika walijua it's this one. Yeah. Today is the day. Hii ndio siku yetu tumekuwa tukitafuta ule mjamaa. So demu wangu si wakashikwa. Wakapelekwa site place yenye wana madianga wasi. Wakapelekwa huko. Sasa ndio walimadwa. You are moving. Sorry. Wakamadwa. And wakupata chance ya kujiexplain. Chance gani? Chance gani? Hii nakuanga ni kuenda. Kuenda kumaliziwa. And kijana walikuwa na yeye kwenye alienda. Si tulikuwa mtu kuambiwa juzi. Tulikam kuambiwa twende tuone besti yetu Mocha. Amesha nini? Amesha madwa. So hivyo ndo kuli happen. Kwenda mochari ni umilipata kumbe yule boy ilikuwa ni best yake tu. Boy hata atujui kwenye alienda. Bede ya kuna mtu asha yona kwa hata kwenye hako. Hata mwili yake haikuwa kwa mochari. Hata mwili yake haikuwa huko. So ni kama wali realize hakuwa yeye. Exactly. Sina jua tu masansi. Walijua si yeye. Mambo zingine tu zikafanyika. Zikafanyika like chini ya maji na hiyo story ikaisha. So clear watu, yeye ndo alipatikana. Na akazikwa na story kaisha. So like what about mwane sasa? Mwane bado wako ama? Mwane alimadwa. Mwane alikam sasa kumadwa baadaye after bibi yake kuuliwa. And aliswear. Mwenye alimada bibi yake like alimpromise lazima pia yatalipisha. And kuna posta hata alipostingi na akasema mbona mnaenda kuwa dem innocent badala muni munikujie mimi. Alipost wapi? Alipost FB. Mbona mnaenda kuwa mtu innocent badala mkuje mnitafute mimi na mimi ndo mnatafuta. So
ilikaa Mawania alifanya tu mambo zake. Si unajua tu ni huyu ni mtu ameogopa, alifanya mambo zake nini. Kama mwaka ama kama how long? Ilikaa kama how long? Yeah, alikaa kaa wewe. Alikaa. And ikafika time wamekuja mishoni huku Thika. Place inaitwa Wetaithie. So alikaa mapo Wetaithie, walikuwa Wetaithie, huh? So ile wametoka mboka yao wamekuja wakicount pesa. Ndo maneiba, unajua tu kwa sangi maneiba nozi. Wakipanguzanga vitu zao nini. So hapo ndo kuna jamaa akawapigia masanse na ndio wakakuja waka. Lakini before wamadwe walisikia ile commotion huko hivyo nje. Wakapotelea kwa dirisha. Na ndio mwane ya madwe alikuwa amerudia beshte yake. Beshte yake ndo alimadwa. Sasa ile akumrudia ndo mwane wa akamadwa. Alikuwa na sielewi, alikuwa anamrudia aje? Ile beshte yako, si unajua tu mabeshte tu. Beshte yake ameshandwa. Amepigwa ridhe. Sasa ile akimrudia. Alikuwa anaenda kumchukua. Alikuwa ndani ya jadidi. Akienda kumchukua ndio kwa siku yake ishafika pia ye. Na hapo ndo alimadwa. Na venye alimadwa by the way ilikuwa news. Ilikuwa news juu. Kama hadi masanse wa Pangani wengine, hadi Mbigi alitoka Nairobi kukuja kuhakikisha ni kweli ni mwani. Alikuwa amesumbua sana. Na sasa niulize, ulikuwa unamjua in person wewe? Mwani? Mimi sikuwa namjua. Ulikuwa unajana tu na demo wake. Kuna siku amekuja area, amekuja nini? Amekuja Madhare base tukichoma. Niko ile tu mko mbali tu. Ni msi alikuwa anaogopwa. Sasa akikaa like wasi wako like kai ni ule mwane ndo ule. Lakini sasa juu ile yani unamuogopa hadi. Alikuwa shanaje kimwili? Hakuwa mkubwa. Kijana mdogo tu. Kijana tu mdogo. Like unamwangalia tu kwa mbali lakini hata uwezi karibia hapo. So hivyo ndo sasa pia yeye siku yake ilifika. I think wasichana tunafaa tukue tuna take care watoto na tunaanza kujiingiza na wao. Unaona mtu anaenda tu unauliwa na hata si wewe. Na si wewe. Okay. In fact hata mimi kitu naweza taka kuambia masanse. Cause by the way mimi nafanya kazi na magroups tu. Kuna LVCT, kuna ni mingi. So mimi Kenya naweza taka kuambia masanse before before mfanye kitu, before mreactie kitu fulani, mkue kwanza mnachunguza. Cause huyu ni mama ya msee, ni mama ya mtoto, ako na mtoi. Hizi jela hazikutengenezewa wadudu, zilitengenezewa wasee. Mpelekeni jela, msimade tu mtu ovyo ovyo. Cause hata Biblia inasema whoever kills by the sword dies by the sword. Ani ulize. Ulikuwa umesema mwanae alikuwa ameswear lazima ta revenge. Alikuwa sha revenge. Alikuwa madama sanse wengi. Alikuwa madama sanse. And so mimi ndo na advice hata masanse wakifanya nini yao. At least mkuwe tu mnachunguza kwanza. Bala ya kurash tu kumada watu. Pelekeni watu jela. But pia unajua lazima vijana tukwe very careful kuingia kwa vitu kama hizo. Juu, at some point, polisi ni binadamu pia. Hata risk wewe umuwe. In fact, hata mbondo nilikuwa naenda sasa. Hata risk wewe ndo umuwe. So, inakuwa ni very hard. Mira kitu by then nataka kuongelelea sana ni igava yetu. Juu, igava yetu hata ndo sana juu. Like, hata nyi mnafahamu angalia hawa masanse. Pia wao wanatufanyianga mambo. Wao risk pia wao. So like hata kama mshahara nini mnawajaribia tu. Ndio at least hata wana avoid kufanya vitu zingine. Hiyo corruption nini. Okay. At least mnawaangalia kimfuko. Wenyewe wangekuwa wanalipwa dopoa. Hakuna venye wangekuwa hata hiyo do. Ako ka 50 Kenya wanaendanga kuchukulia mtu. Hizi tango tulikuwa tunatoa ati tukiuza drugs. Tukiuza drugs. Hakuna venye wangekuwa wanazichukua kama wanalipwa poa. Ukweli. Wow. Imekuwa a very tough session. Tumekuwa na Sophie. Guys,
unaona watu reform. Kama uko hapo maybe uko into drugs mko kujaribu kuacha, mtu anaweza tu acha. Kama Sophia kwa hapa leo, mimi nawaambia niko na picha zake za kitambo. Huwezi muangalia mara mbili. Venye anaka, but right now anaka poa, ni msichana ako vizuri saizi. So kama uko hapo una feel kama umefika mwisho juu uko into drugs au hujafika mwisho, just take a step, ufanye hiyo rehabilitation, uefike kwa rehabilitation center ama hizo places ametaja, na utaanza steps za kurudi kukua normal human being bila kutumia hizo vitu. Anyway guys, continue subscribing, you like this video, you share, we meet next time.